Sasa nawasihi wale mtu wanavuta sigara waachane nazo kabisa kabisa. Juu sigara kama ndio ilifanya hivi, kama ningejua singezivuta. Kwa majina ni Evans na Kahara. Maisha yako hapo mbele Evans ilikuwa aje? Maisha yangu nilikuwa mtu mzima tu wa kawaida. Nilikuwa nafanya kazi na Prestige Packaging kama food customer. Maisha ilikuwa mzuri, lakini sikujua itakuja kuwa hivi. Vile mimi kuwa mvutaji wa sigara, daktari aliniambia labda ndio ilidhuru hiyo haraka zangu, na nikakubali juu nilikuwa navuta sigara sana. Hiyo ni mwaka wa 2014 ndio nilianza kutibiwa, lakini ilikuwa imeanza kutibiwa kama TB. Lakini haikuwa TB, ilikuwa hiyo zilikuwa zimeanza kuishaisha. Hiyo ndio tukada hospitali ya Kijabi. Shida ile iliyoko kwa rugs walisema zilikolapse. Sasa hakuna rugs ziko hapo, ilikolapse ikaisha. Sasa wanasemanga ni kidoda tu imebaki hivyo, ile ya kupona, kuna kitu ingine. Na umeishi bila lungs miaka ngapi? Nimekuwa kwa hii shida kwa miaka 7. Maisha gumu kwa sababu iko na challenges mingi. Kwanza ni wakati stima imepotea, na tuimbidi nitumie oxygen kwa cylinder, ambayo hiyo ni expensive sana. Tena kuona hata mama yangu vile ameremewa, na yeye pia hawezi tembea. Hata kuonana tuonanangi, tunaonananga naye, tunaongeaga na simu akiwa tu hapa kwake, kwa sababu yeye hawezi tembea afike hapa kwangu, na mimi siwezi enda kwake. Ndio maisha ni ngumu. Kwa majina mimi naitwa Kahara na mama Evans, na vile mnaniona sikukuwa hivyo. Tabu ilikuja ikaanza wakati kijana wangu wa kwanza aliaga, nikaaguka, mguu ukaharibika, nikashindwa ni kusimama. Nikaanza hospitali kutoka 2006, nikasemekana niangaliwa vizuri, sababu nilikuwa natibiwa arthritis. Kumbe si arthritis, walikuja kugundua hata mimi nilikuwa na hiyo ugonjwa ya TB ya mifupa. Sasa kutoka wakati huyo, sababu walinipeleka theater, wakatoa bone marrow, wakaona ni TB. Sasa kutoka wakati huo mguu ikakataa kuamuka, nikashindwa kabisa. Tukakuja na mzee. Sasa pesa ikaanza kukosa, akauza broti tulikuwa nayo. Sasa hizo pesa ikaisha, vile mzee anaendelea kugojeka hata yeye kuenda hospitali, kuenda mpaka 2011. Sasa akasidiwa na akatuasha, na mimi siamuki hata wakati huo, mimi natembea tu na classes. Na wakati alikufa, tukaachwa na yule kijana na watoto wengine, na yule kijana wa pili akaanza kugojeka Evans. Sasa nikitafuta pesa nikakosa, nikaona wacha nikae tu tuangalie kijana. Mambo yote pesa yake inakuja inaishia kwa yule kijana, na tena hakumaliza hiyo, hawezi maliza deni yake ya tunahitaji ili mambo yake yote ya kutumia. Nika familia mnatoa wapi pesa ya hizi matibabu? Kwa hizi matibabu tunatoa kwa well wishers, wale wanakujaga moja hivi. Kuna madawa unakunywa? Sahii hakuna dawa natumia. So sahii tu ni oxygen pekee? Oxygen walisema ndio nitakaa kwa oxygen, lakini dawa hakuna.
Na kazi unafanyiwa na nani? Kuna kijana wa dada yangu tunakaa naye, ndio huwa anasaidia. Sasa ile dada yangu wamepatikana, wanakuja wananisaidia. Wakati huu mgumu ni nini nakupeanga nguvu? Mimi nashukuru Mungu tu kwa hiyo miaka amenipa. Kwa hii hali, nikiwa kwa hii hali, ni wengi wameenda wameniwacha tu. Sasa mimi nashukuru Mungu tu. Wale wako wa hapa wanajua Evans, vijana wengi wanajua Evans, na wacha nikwambie, marafiki zake wote karibu wote walikufa. Ni Evans aliwachwa tu na Mungu. Lakini mimi nitawauliza wale vijana wanafuta sigara na wanakunywa pombe, wajaribu kuachana na hiyo, sababu itaweza waletea shida kama ya Evans. Nikimwangalia hivyo mimi nasikia huzunika sana, lakini Mungu anakuja na akaniambia ni yeye ako na yeye, na siku zake ni za Mungu, hata zangu ni za Mungu. Nikaona wacha tu nivumilie tu, sababu nitamfanyia nini? Hata ikiwa ni mtoto wangu, hakuna kitu lolote nitamfanyia. Wacha niseme Mungu ni mwema, sababu tuko tu, sababu tumepitia hiyo yote, na anasimama na sisi, na anatuma watu wakatusaidia na chakula, kila kitu. Wale wa Kenya wanatazama, ungetaka kuambia nini? Sasa nawasihi wale mtu wanavuta sigara waachane nazo kabisa. Kabisa, juu sigara kama ndio ilifanya hivi, kama ningejua singezivuta. Juu sasa hakuna kitu naweza fanya, siwezi hata jifanyia kazi. Ningewaomba kama wanaweza kuwa msaada yote, wanaweza nisaidia, juu bili ya stima nayo mashini inatumia stima sana. Bili ya stima saa ingine inanilemea kulipa. Wewe sasa wanaweza saidia angalau nipate ile naitaga solar system. Niweke maneno ya bili ya stima niwachane nayo. Maombi yangu ni Mungu awatume watu wake wale wanajua kufanya mema, watu wa Kenya, na mimi najua ni wengi wanajua. What is wrong, honey? I got scammed at the market. This wouldn't have happened if you used Gigi. Gigi is a huge online marketplace where you can buy and sell goods such as cars, smartphones, or even houses. Gigi is absolutely free. Gigi! Wow!